tuendako, tuna miaka 25 tunayoifikiria leo kupitia dira ya taifa Vision Train huko, sio kama 50 au ngapi, nategemea wananchi watatuambia vipi, lakini tunaandika dira mpya ya nchi yetu. Kwa hiyo mashirika, nataka mshiriki kutoa maoni yenu kwenye dira hii. Mnaangalia mashirika ya umma ndani ya nchi hii ya aina gani? Mtoe maoni yenu na tuweze kuweka kule, ili yoyote anayekuja, dira ile ni kama msahafu wa nchi yetu. Anayekuja lazima afuate dira inasemaje na yeye atekeleze. Atakayekuja na yake, wananchi watamsuta, dira yetu haifanyi hivyo. Mfano mdogo, nilipofanya Royal Tour, wenzangu ndani ya chama, sijui Wasira alikuwemo kwenye kundi lile, wakaniuliza, hicho ni kitu gani sasa? Unaacha ofisi unakwenda kuwa mcheza sinema huko? Haiko kwenye ilani ya uchaguzi. Nikainama dakika tu nikamwambia, UDOM pia haikuwa kwenye ilani ya uchaguzi, sile pale. Si nafanya kazi kwani nimeibomoa? Kwa hiyo sinema yangu ninocheza italeta manufaa, na haiko kwenye ilani ya uchaguzi kweli, lakini italeta manufaa ndani ya nchi. Kwa hiyo dira ni msahafu. Hata hivyo, hata kama mtu atakuja na innovation zake, lakini kikubwa atakuwa nafata dira. Kwa hiyo wekeni mchango wenu humo, tuone. Nikihitimisha ndugu zangu, ningependa kusisitiza kwamba safari yetu ya mageuzi kwenye mashirika ya umma inaendelea. Hili si jambo ambalo tutasema tukifika mwaka fulani mageuzi basi. Mageuzi ni continuous. Ni continuous process. Ni transformation, sio change. Change unaweza ukaifanya mara moja tu. Kwa na hali hii, ukabadilisha hali hii, umeshabadilisha. Lakini hii tunayofanya ni transformation. Transformation ni continuous, inakwenda, haishi. Jinsi ulimwengu unavyobadilika na sisi tunabadilika hivyo hivyo. Teknolojia zinavyokuja mpya na sisi tuna embrace teknolojia zinazokuja, tunabadilika hivyo hivyo. Mitindo mipya ya kazi ikija na sisi tunaingia nayo. Kwani transformation ya nchi yetu, lakini na taifa letu. Sasa ile ahadi niliyoitoa kule bungeni tarehe 12 April mwaka ule nilohutubia bunge 21, lakini pia agizo la Chama cha Mapinduzi, nina dhamira ya dhati kuona inakamilishwa au tunaitekeleza. Kwa hiyo naomba mnipe nguvu ndugu zangu. Mnipe nguvu nyie ambao mko kwenye mashirika huko. Kila mmoja wajibike upande wake, wenye viti msimamie mashirika yetu, ili ile dhamira yetu ya transformation na kufanya mashirika yachangie kwenye taifa lao basi iweze kutimia. Lakini pia kuhusu mashirika yetu kuwekeza nje, basi nyote mnajua msimamo wangu kwamba sina shida na hilo, madam ndani tumeshajiweka vizuri kama nilivyosema. Kwa wakati ukifika tutasubiri kupata mapendekezo ya maeneo ya kipaumbele kwa ajili ya uwekezaji wa aina hiyo. Kama mjuavyo, napenda ushirikishi.